our spouses. Mimi munajua rais aliniambia ningangane na hii maneno ya pombe. Hii pombe karibu ituangaishe. Almost, we are almost there. Especially sisi watu ya region hii ya Mount Kenya na hapa Nairobi, karibu tupate shida. Watoto wetu vijana walikuwa na uziwa sumu ikisemekana ni pombe. Wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa wasichana wazuri. Wanalala chini ya kitanda, msichana hako juu ya kitanda. We are almost losing an entire generation. So wiki iliyopita tumetoa masharti kali. Tumesema hakuna mtu atakubaliwa kutengeneza sumu kuita ati ni pombe auzie watoto wetu. Kwa hivyo hizi factory zote ilikuwa nauza hizo mapombe tumesimamisha for 21 days. They apply afresh. Zile zote iligo zinauza sumu zote tumesimamisha. Mabaa karibu na shule tumefunga. Mabaa ndani ya estate tumefunga. Na tunaendelea. Najua wengine wanajaribu kuniusia uoga mimi. Oh, Deputy President, unajua hii watu ya pombe ni kali sana. Wewe na ni mtu ya kuchaguliwa. Si hii watu watakufukuza vile walifukuza Mutudho. So mimi niseme namna hii. Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya Deputy President. Sikuzaliwa hapo. Nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele. Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari. Na hakuna kiongozi yeyote gavana unajua mtu angetaka kuwa anaongoza walevi tupu. Hata sisi tungetaka kuongoza watu wasafi, watu wako na heshima, watu wako na familia. That is the pride of leadership. There is no pride in leading a drunken nation. There is no pride in leading people with broken families. There is no pride in leading people who cannot work. We want to lead families. We want to deal decent people. We want to lead productive people. Mimi na rais wetu tuko hapo. Kwa hivyo hiyo video itaendelea na sisi hatuna vita na mtu yeyote. Hatusemi biashara ifungwe. Ile tunasema sumu. Hapana. Wezi kuhusia watoto wetu sumu, ati tukubalia ufanya biashara. Hapo hatuwezi elawana. Lakini ukiuza ile mzuri, kama iko mzuri, endelea. Lakini hili kuwa naendelea, hiyo hatuwezi kubali. Mungu tonyita abaruwa daitu. Atimia tothie na abere. Eh? Tothie na abere. Achia na kia isha ito marorile johini mage choka mwishie mumamu kire. Mumata abie wega, mumede, mutikama mene. Siana shitu. Ani togo di nabere. So, tukiwa pale vesu.